Wakenya wanazidi kupokea habari nzuri baada tu ya utawala wa Rais Ruto moja kwa moja kuweza kupendekeza kwamba sasa nchi ya Kenya inaenda kuwa nchi bora zaidi, sababu hao kama serikali wana mpango wa kuweza kupunguza utoaji wa kodi kwa asilimia ya chini kabisa. Kwa mujibu wa taarifa iliyosambazwa kupitia kampuni ya kenyans.co.ke, John Mbadi, huyu ni waziri wa fedha, aliweza kuelezea maneno haya akisema kwamba sasa utawala wa Rais Ruto utaenda kuzingatia sana kuweza kupunguza utoaji wa kodi hadi asilimia ya chini kwa miaka mitatu. Nikinuku, Treasury CS John Mbadi announces plans to reduce taxes over the next 3 years. Akiweza kuelezea kwamba 3 years says VAT will drop from 16% to 14%, ET corporate tax from 30% to 25%. Hii ikiwa ni habari njema. Zidi kufuatilia habari zetu kwa undani za msingi, ni kuzidi kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe. Fahamu kwamba hii ni chaneli yako nambari moja nchini Kenya.